Mabeberu waendelea kusherekea ushindi walioupata dhidi ya Watanzania. Afrika wamshukuru Balozi Mulamula kwa kutoa ufafanuzi kuhusiana na mabalozi kushiriki kwenye kesi ya Freeman Mbowe. Mimi ni Simon Mzonda wa Tan African TV. Upande wa kushoto ni balozi wa Marekani nchini Tanzania alipodhuru kutembelea jijini Mbeya. Katikati ni hayati Kwandikwa na upande wa kulia ni hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Leo hii Tan Africa tunapoleta kipindi hiki tunakileta kwa majonzi makubwa. Ikiwa ni miezi kadhaa toka kuondoka kwa JPM pamoja na safu yake nzima iliyokuwa ikiliongoza taifa la Tanzania kuelekea nchi ya ahadi. Na huku tukiwaacha mabeberu wakiendelea kutamba na kutembea kifua mbele ndani ya ardhi ya taifa la Tanzania na bara la Afrika. Tafsiri ya beberu ni moja, ni yule ambaye anahitaji kuchuma ama kuvuna pale asipopanda, iwe ni kwa nguvu ama kwa kutumia hila, ili mradi anachohitaji yeye ni kuvuna tu mahali ambapo hastahili kuvuna. Mfumo hatari unaotumiwa na mabeberu hawa ni mmoja tu, ni mfumo wa kutoa kitu kinaitwa scholarship, ambapo wale wanaokwenda kusoma katika scholarship hizo baadaye huishia kuajiriwa na idara za siri za taifa la Marekani kwa kiapo kwamba watawafanyia kazi wa Marekani hao mpaka mwisho wa uhai wao. Mamluki hao wa aina hiyo wamejaa katika bara la Afrika na taifa la Tanzania kwa ujumla, wakiendelea kuitafuna Afrika lakini hususan taifa la Tanzania kwa faida ya mabeberu hao ili waweze kunufaika zaidi. Wanaonekana pichani ni balozi wa Marekani lakini huko akiwa na John Mnyika pamoja na Zitto Zuberi Kabwe. Kikao hiki kilifanyika kati ya balozi wa Marekani na vyama vya upinzani nchini Tanzania. Mara baada ya mkutano huu tulishuhudia balozi wa Marekani akiongozana na baadhi ya majopo ya mabalozi wengine kwenda kusimamia ama kusikiliza shauri la Freeman Elikhaeli Mbowe. Swali letu ni kwamba ni lini Watanzania tutabadilika? Zitto Kabwe ni Mtanzania, John Mnyika ni Mtanzania. Wanadhani ni nini kipi ambacho Marekani anaweza akawapatia tofauti na kile walichokifanya Taliban Iraq pamoja na wanachotarajia kwenda kukifanya nchini demokrasia ya Kongo? Wito wetu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya Mama Samia Suluhu Hassan imekubali na kuridhia kucheza ngoma inayopigwa na Wamarekani. Mpiga ngoma huyu pia ndiye anayewachezesha ngoma wale wa vyama vya upinzani. Angalizo la Tan Africa ni moja, mnapoicheza ngoma ya Marekani muicheze kwa akili na uweredi wa hali ya juu. Na msipokuwa makini basi tutavurugwa vibaya na tutaachwa tukiwa hatuna pa kwenda. Lakini mwisho wito wetu ni huu. Uwe kama ni pandikizi la Wamarekani unayefanya kazi katika taifa la Tanzania kwa kuwanufaisha Wamarekani, ama uwe ni Mtanzania halisi, basi simama na hofu ya Mungu, maana ndiyo itakayokutetea kesho ili uweze kuitenda haki. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Simon Mzwanda.